Hii chai inanipika coffee mbaya sana. Ina slap. So babe, nataka leo ni kusurprise. Ah, nikwambie sio chinga sako sawa sungu stack. Hii si sawa sungu. Hii nataka ni kusurprise. I want us to play a game. So mchezo yenyewe ni ati surprise. Kumpe ni kamtoli. Sio doli. Hii sio doli. Hii inaitwa Squid Games. Nataka tucheze. Hii ni ya couples wakati mmetulia tu kwa nyumba weekend. So hii Squid Games tunacheza ukioft, ukipant inageuka, ina roll macho, tush na kuwa. Inakuwa. Mimi ndo nitaanza. Mimi ndio naanza. Pip, wacha mimi nianze. Mimi ndio naanza. Haya, basi wacha tucheze head or tail, tujue nani anaanza. Head or tail. Unataka head ama tail? Head. Aya. Sawa. Karibu. Habari yako? Mzuri. Mnaendeleaje? Salama. Sasa Viatu hapa tutoi. Nimekuja tuje mambo kidogo, imeongelewa kidogo sasa tukasema cha tunikuje. Mkutano ilikuwa wapi, lini? Where are the minutes? Huko tu so now. Ya kwanza kabisa kuna complaints tu, you know, this za kawaida tu, but ya kwanza kabisa ni kuna mwana anaita timetable ya ploti hii ya kuosha choo, hizi choo za nje. Na siku yenyu ikifika ni kama huwa amuoshi. Alafu funny thing yeti, instead of kuosha huwa mnamwaga jivu juu. Sasa chifu na inasaidia upaya yake iko wapi? Chifu inaua germs na chifu pia inaua manyende. Aya, pili, kelele. Hii nyumba iko na kelele. Hii. 3D hii. 3D. Okay. Mungu na kelele kwanza ya music. Inapiga. Watoto kuvyo hawawezi lala, watoto wachanga. Kwa sababu watu kuni nyumba za familia. Kitu ingine. Nduru. Nduru weird hours. Usiku. Nduru. Nduru katikati ya usiku. Haijulikani kama ni nduru. Nduru. Ama ni nduru gani. Anyway, those are the some of the concerns. So tukasema tu kuje. Mi hata nauliza nina majirani wagani hawa wamekutuma. Ni nani? Ni Mama Faith? Nani? Ni Porale ama nani? Musioka. Ndio tujue tunanua earphones ngapi tuwapeleke, they mind their own business. Okay, majirani hata si muhimu. Ni muhimu. Tuambie tu ni nani? Ni Mama Faith? Ni nani? Ni nani? Majirani ndio muhimu. Okay, majirani si muhimu. Hata sisi as the victims, we are important because walikutuma kwa jirani specific, wakasema anaenda kwa nyumba ya Osoro. Yes. Unaona? Sasa wewe utuambie ni majirani gani hao wamekutuma? Vile mzee wangu amesema tu anunulie earphones. Ndio unacho hata kama msichana kanakuja kututarao. Kametoka huko hata kamefaa vizuri kakuja kututisha tunakaa blood moja. Umetoka huko umekula beetroot imepaki kwa mdomo. Sasa unaona wewe ni wa maana sana. Ni paka paka hapa. Umeekelea mkia farasi kwa kichwa ukafunga na kitambaa. Alafu unakucha hapa unatushitua. Naacha nimuulize. Unaendanga choo moja na sisi hizi za mapati. Unacho hizo pepe. Ukifanya makosa uingie kwa hizi choo za proti, choo uingie saa 7 mchana. Amonia itakupiga. Inyole yake akijeshewa. Atanuka kama paka iko na mati. Okay, ni sawa. Naelewa. Si sawa. Ni sawa. Who are you? Kwanza sisi hapa. Kwanza ni nani? Kwa sababu the fact that umekataa kutuambia ni kina nani. Yes. Unataka tutatue aje. Unakuja kutuambia vile tutaishi. Anakuja kutuambia vile tutaishi. Sasa wewe unaona sisi kama majirani hatusumbuli wangu. Sisi ndio tunasumbuanga tu majirani wengine, si ndio? Mumesikia tukicomplain nani Mama Faith? Huyu mtoto wake analiaka usiku mzima wakitoka nini? Chanjo. Mtoto mdogo lakini analia na pesa hapa anatuamsha mabati. Mtoto tu ya sana nguruma. Amefanywa nini? Amedungwa sindano ya chanjo, analia usiku mzima 6 nights. Huyu jirani yetu huyu Purale. Munasema ati hii ni ploti ya familia. Purale anashindanga amepadilisha basikiana hapa. Munasikianga sisi tukiongea. Amu natani akiwapadilisha ni sirensa ameweka hatusiki kitu. Ne? Sisi tumai pika kere. Tumai ongelesha. Nyumba senyewe hapa zimejaa majini. Tumai wambia kururu siku kwa kwa. Sinatoka huku. Sikisikia umeta. Yes! Sinotoroka, sinaenda huku. Na sinaipa mpaka kombe na masufuria. Munasikia tukikomplain. Wamekuja na nia mbaya ya kuangusha ndoa yangu, lakini mimi nimekataa. Hawezi ngo. Mwanaume wangu hataezi kukuangalia mara mbili. Kama hiyo ndio nia yako. Nimuangalia halafu siku mkorogo itaisha nipaki na mwalimu jini. Akoni kafaya.
Mimi nimetumwa na landlady, mama Wamboi, mimi ndiye Wamboi. Wamboi ni wewe? Oh my God. Umekuwa mkubwa aje. Pata nafasi ni nyingi. Kama vile mmeniongelesha ndio mnaongeanga na majirani. Basi inamaanisha kila kitu nimeambiwa ni ukweli. So first of all, jiko hapa nje. Hamwezi washia jiko kwa mlango wenu, mnao kuashia jiko kwa nyumba ya jirani. Sio hivyo. Hii kwanza duster. Unachukua duster ya jirani, unatumia, unairudisha kinuka. Kuanika nguo. Nyinyi mnafua nguo zenu, mkienda kuanika kama lines zimejaa, mnasukumanisha nguo za wenyewe. Mbona zipaka maji? Nguo zingine zinamwaga rangi surely. Mimi hizo vitu za nyumetacha. Mara ni sijui duster. Mara sijui ni jiko inawasiwa wapi nguo laini. Hiyo ni fitina ya poloti yenye mwanaume kama mimi mkisi sifai kuingia kwa fitina. Ni huyu, ni makosa ya huyu. Kweli. Mimi ndo nachipikishanga nturu. Nduru si wamesema ni usi. Mimi ndo nachipikishanga hiyo nturu. Ndio. Waulisi nani ana course? Waulisi the course. Yaani unaweza kunikeusia useme hizo vitu ni mimi ninafanya. Awinja ndio hiyo tena usinirudishe huko hiyo kugeusia ndinaletanga hiyo makelele. Sawa, sasa mimi report nilifikisha. Mzatu niambie mam report nimewaambia. Mwambie. What you do with that information is up to you. Up to us. Lakini mkiendelea hivyo bila kubadilika uko ile nitafanywa notice. Notice. Tusi notisiwe kwanza. Wasi tumulike. Asante sana Wambo. Na usalimi mama yako. Salimie sana. Notice. Nyumba ya mapati notice. Kwani sisi hatulipiki rent. Sisi hatulipiki rent. Nini. Weka msiki kwani sisi sio watoto wa watu.